katika dunia ambayo imejaa vitu za dunia, yani material things, na akili zikakuwa na fitna na zile vitu ambazo zinaona. Kwa ajili ya hiyo, shaka ikaingia watu kwa zile vitu ambazo hazigeuki na vitu ambazo ni wazi kabisa. Wasiokuwa wanamwamini Allah wakaanza kuchukua hatua kuleta fitna kwa nchi za Kiislamu, mpaka kijana Muislamu akaanza kuwa na maswali: je, Allah yuko? Na kwa kukua kwake Allah subhanahu wa ta'ala na arububia yake kwa alizoumba, amejalie zile vitu zote ziko katika dunia iwe na maana. Na pia kwa sababu aya zake Allah ash-shar'iyya na al-kawniyya zimethibitisha ya kuwa yeye Allah yuko. Ile iftikar iko ndani ya kila binadamu, hii yenyewe ni dalili tosha ya kuwa Allah yuko. Na hii iftikar inadhihirika wakati binadamu anakuwa na shida, kwa sababu anajipata akiomba Allah wakati ako na shida na kuomba usaidizi kwake. Allah anasema: wa idha massakumu ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Allah anasema: na shida ikiwapata kwa bahari, munakosa mwenye ya kumwomba isipokuwa Allah. Na Allah akiwaleta salama kwa ardhi, munakosa shukrani. Kila akili ambaye imesalimika inajua ya kuwa kile kitu chote ambacho kimeumbwa iko na muumba, na ile kitu chote ambacho inafanyika iko na mwenye anafanya hizo vitu. Allah anasema: am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal-ard bal la yuqinun. Hii iko na ihtimali mbili: imma ikuwe hizi vitu ambazo zimeumbwa kwa mpangilio iwe na asiyokuwa ameumba, na hii haiwezekani kiakili, ama ikuwe hizi vitu zilizoumbwa ndo imejiumba na hao ndio wakaumba samawati na ard. Na hii pia haiwezekani kabisa, na hakuna mtu amedai hivyo. Kwa ajili ya hiyo, ikakuwa wazi kabisa ya kuwa hii dunia yote iko na mwenye ameyumba, na ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenye amefikiria kuhusu as-sama na vile ni kubwa, na jua na mwezi na nyota na vile zimepangwa, na akafikiria kuhusu ardhi na usiku na mchana vile zimepangwa, na akafikiria kwa wanyama vile ziko mingi na aina tofauti, na akafikiria kwa mimea tofauti ambazo ziko katika ardhi na zote zinatokana na maji moja ambaye ni mvua, na akafikiria kwa bahari na zile vitu ziko ndani ya bahari na wanyama ndani ya bahari, atakuwa na yaqeen ya kuwa Allah yuko, na atajua kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema: yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamar wan-nujuma musakhkharatin bi-amrihi ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Allah anasema: Allah ndo analeta usiku na mchana, moja inafuata baada ya nyingine, jua na mwezi na nyota zote zinafuata amri yake, na moyo na fitra ya kila mwenye ako hai, na hisia za binadamu na akili ya binadamu inashuhudia ya kuwa kuna muumba aliyeumba hizi vitu zote, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni kitu ya ajabu kivipi Allah
anaasiwa ama mtu kukataa kuwepo kwa Allah, kwa sababu katika kila kitu inaonyesha alama ya Allah na inaonyesha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko.